mũgĩtahwa ũtungata wa mwĩngĩ Moses Kuria augĩte nĩ aĩharĩirie gũthiĩ na mbere na ũtungata wake ta minista na makĩria thĩinĩ wa ministry ĩrĩa arathamĩirio ya ũtungata wa mwĩngĩ na mũrutĩre wa wĩra. Kuria augĩte we wĩra wake ũkorwo gũtigĩrĩra wĩra na wakinyanĩra na njĩra ĩgwete ta ũrĩa ministry yake ĩhokeirwo nĩ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto aratabanĩria ndundu-inĩ ya maminista kũrĩa ĩrahutirie ministry inyanya. Kuria ũrĩa hau kabere ararĩ minista ũigithia wonjoria hamwe na iganda ithenya rĩake rĩkĩiyũkio nĩ Rebecca Miano. Not in the same spirit ndio mimi naleta katika mambo ya delivery, mambo ya performance katika wizara zote. Kwa hivyo niwaambie mawaziri wenzangu, si kwa ubaya, ukiregarega mimi natumia mdosi ripoti. PS ukiregarega natuma ripoti. County commissioner, nikisikia county yako ndio ifanye kazi, na mimi hiyo kazi sitafanya kwa ofisi, my friend. Hiyo mimi nitakuwa hapa. Hapa kwa mimi ofisi yangu ni hapa mashinani. Hii kazi ya mashinani ndio mimi najua zaidi. Mimi ofisi hata siendangi. Ofisi yangu ni hapa kwa raia na mtaniona every corner of this country. Nikiangalia miradi yetu inakamilika. Makontrakta wanafanya kazi. Idara zote zinafanya kazi. Na hata nyinyi county government, hata kama zina power over you, mukeregarega nitapatia wananchi report. Niwaambie watu wa Garissa, hawa gavana wenu, MCA wenu, si. Na wale ambao si, wamenishinda kupelekea kwa rais na wamenishinda kupelekea kwa wananchi, simunipatie ruhusa ni washtaki kwa Mwenyezi Mungu subhanallah. Eh? Nitawastaki huko. Niseme hawa ndio wanafanya vijana wetu waendelee kukosa kazi. Mimi na kuaga na maadui wengi. Na sijali, kwa sababu kwetu tunasema ndovu haiwezi kushindwa na pembe zake. Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutuanga. Nitaendelea kujorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitodolewa kwa hii wizara. Within 6 months, wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile itatuanga hii kazi. Na vile nitaruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasubuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sebuze saa hii mimi na coordinate wizara zote 22.